Youth Power Group tunakuletea mkutano maalum yasiyowezekana yatakwenda kuwezekana. Je, unahitaji msaada? Umechoka na mateso, mkandamizo, msongo wa mawazo, umeachwa, huna kazi, unafeli shuleni, pesa haishikiki, au unachukiwa, au ni matatizo mengine yanakusumbua? Tunakualika wewe kijana unayepitia changamoto maishani mwako ili upate msaada unaotaka. Mkutano huu ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Vijana wa dini zote mnakaribishwa Jumapili hii saa 6 mchana. Tupo katika maeneo yafuatayo. Na tunakuletea kabisa kipindi chako pendwa ambacho kinaitwa Youth Matters, kwa habari moto moto kwa vijana. Ndugu yangu, pengine kuna changamoto ambazo unapitia, lakini hapa ndipo mahali pake katika kipindi pendwa ambacho kinaitwa Youth Matters. Kwa hiyo ndugu yangu, usitoke. Leo tuna mada mpya kabisa mezani inaitwa ujasiriamali. Bila kusahau, mimi naitwa Alphonse. Ndugu yangu naitwa Tuariga Allen. Kapu hapo usitoke. Tunakwenda mtaani kidogo kuangalia vijana. Kuangalia vijana ambao wanafanya mambo ya ujasiriamali. Alafu tukirudi tutakupa maana yake, maana neno ujasiriamali. Kama wiki iliyopita tuliwadadavulia zaidi kuhusu vijana kukosa kazi, lakini leo tutawadadavulia zaidi na kuchambua kuhusu ujasiriamali. Kwa hiyo usiende popote, tunakuja tena. Usisahau kushare, kulike kwenye YouTube wetu channel, utaandika YPG Tanzania utatupata. Asante kabisa. Tunakwenda kuangalia wafanyabiashara wa wajasiriamali. Tukirudi tutakwambia maneno ujasiriamali. Youth Power Group tunakuletea mkutano maalum yasiyowezekana yatakwenda kuwezekana. Je, unahitaji msaada? Umechoka na mateso, mkandamizo, msongo wa mawazo, umeachwa, huna kazi, unafeli shuleni, pesa haishikiki, au unachukiwa,
au ni matatizo mengine yanakusumbua? Tunakualika wewe kijana unayepitia changamoto maishani mwako ili upate msaada unaotaka. Mkutano huu ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Vijana wa dini zote mnakaribishwa Jumapili hii saa 6 mchana. Tupo katika maeneo yafuatayo: Asante kabisa. Ni sisi kikundi cha vijana Youth Matter. Yaani tumefika sasa mtaani, sehemu ambayo dada anafanyia ujasiriamali na tutaenda kumoja. Mimi kwa jina naitwa Alphonse, dada yangu wewe. Habari? Salama. Unaitwa nani dada? Kwa majina naitwa Subina Adam. Asante kabisa. Sisi tuna mada dada yangu, kwamba mada yetu inazungumzia mfanya biashara mbunifu. Kwa maana nyingine ni ujasiriamali. Mada iliyokuwa mezani katika studio zetu ni ujasiriamali. Na tumekuja kwako na interview na ubunifu. Kwa tumekuja kuona ni vitu gani ambavyo umebuni kwenye biashara yako ambavyo vinaleta jipu kwenye wakati sasa hivi. Na ndio kama unavyosema ujasiriamali ni nini. Kwa tunataka kusikia kutoka kwako. Mimi kama ujasiriamali na pia ukija kuzungumzia kuhusu ubunifu, kuna vitu mbalimbali ambavyo nabuni katika kazi yangu. Pia huwaga tunaenda kwa msimu na msimu, naangalia ni kitu gani ambacho kinatoka, ndicho kitu ambacho naweza kukibuni. Kwa mfano, kwa sasa hivi tupo kwenye hili janga la corona. Kwa hiyo tupo kwenye ubunifu wa barakoa zetu ambazo tunaenda kutumia vitambaa mbalimbali. Kuna vitambaa vya rangi kama hivi hapa ambavyo tunaviona hapa mbele yetu. Pia kuna vitambaa ambavyo viko plain, na pia tunakwenda kuweka hizi lastiki ambazo tunazipita kwenye masikio kwa ajili ya kuvaa. Na pia si barakoa tu, kuna vitu mbalimbali kama magauni ya kike ambayo nimeweza kuibuni, japo halijaisha lakini bado ninaendelea nalo. Ndio ubunifu ambao ninao. Na pia kuna vitu mbalimbali katika urembo ambao tunatumia kwa nguo za watoto wa kike, huu hapa ambao unaitwa chenza. Kuna urembo wa kunaa kama huu hapa. Ni vitu vingi ambavyo tunajaribu kuvitumia kwa ajili ya kuboresha ubunifu wetu na biashara yetu iweze kwenda vizuri. Huo ndio ujasiriamali. Maana wanasema ujasiriamali ni biashara zinazoendeshwa kwa ubunifu. Kwa tunaona ubunifu wako. Na asante kabisa dadangu kwa ushirikiano wako. Napenda pengi kama unaweza kuitambulisha biashara yako katika kipindi chetu cha Youth Matter. Unaweza kutambulisha, unaweza kutaja hata namba yako ya simu, wapi unapatikana wewe. Wanasema fursa imekuja kwako. Napenda kuwakaribisha wote kwa ajili ya kuwakaribisha kwenye biashara yangu. Namba yangu ya simu ni 0684835033. Ninashona gauni za kike na nguo mbalimbali. Pia unaweza kaleta mshono wako au unaweza kukudesignia mwenyewe ambao nao. Na pia naweza kuwekea fasheni nzuri sana za kila aina. Chochote ambacho nakitaka. Tunapatikana Machinga Complex Golofani.
gorofa ya pili. Karibuni sana wote. Aya, asante kabisa ndugu yangu mtazamaji wetu, kama unavyotusikia. Mimi tulikuwa tunamwoji dada hapo na katuelezea ubunifu wake kwenye biashara zake, kwenye biashara yake. Huu ni mjasiriamali ambao ni biashara za kibunifu zaidi. Kwa tunakwenda kwa kaka hapa, naye atatuambia ni vitu gani ambavyo amefanya, ameleta ubunifu gani kwenye biashara yake. Maana ujasiriamali ni ubunifu. Asante kabisa kaka, habari za saizi? Salama, habari. Salama kabisa ndugu yangu. Tunajua ujasiriamali ni biashara za ubunifu. Wewe ni mfundi cherehani. Tu haitoshi ukaamua. Je, kwenye ufundi wako kuna kitu chochote umeongeza? Ah, mimi kwa kweli namshukuru Mungu. Katika maisha anijalia kuwa na ubunifu wa vitu mbalimbali. Ah, kwa mfano kama mimi hapa nitengeneza mabegi. Begi la kila aina yoyote. Ah, hapa nina sample ya begi ambacho begi simple na ni pia ni cha kisasa kwa vijana, kwa kwenye vitu wanavyopenda vitu vya kisasa, vibegi vya kisasa. Tunajua sisi ni vijana, kwa kijana lazima uende na utengenezaji wa kisasa. Kwa hiyo hapa nina design ya begi fulani hivi ya vijana ya kisasa. Na kila begi ninatengeneza ni begi unalojua wewe. Mimi hapa ninatengeneza na namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji hicho. Na kingine pia mimi ni dancer. Ninatembea na waimbaji mbalimbali, bila shaka kumuuliza Boni Mwaitege ananifahamu. Ukimuuliza mwimbaji yote yule maarufu ananifahamu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa na vipaji vingi vingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na pia ninashona nguo. Hapo nina sample za nguo kama mbili hivi. Ina design. Twende tuzione, twende tuzione. Simama njoo tuoneshe, ndio tuoneshe. Hizi ni design na za mashati. Haya mashati ni ya kisasa. Haya ukivaa kama kijana unatoka kushinda, unapendeza na unakuwa kama na simu ni kwenye wakati mpo. Yes, yeah, okay. Kisasa au sio? Yaani unakuwa wakati wa kisasa, yaani wanasema una damshi. Yeah. Mimi na una damshi. Kwa hiyo karibu sana hapo ofisini nikudesignie koti, suti, gear, yaani nashukuru Mungu na design vitu vingi sana. Ukipenda suti, ukipenda t-shirt cha founder suti, karibu sana, mimi naweza kukudesignia kitu amazing sana, kitu ambacho kikufanya ukatoka mtaani ukapendeza sana. Na kama ulikuwa na mchumba wako hapo, kama alikuwa amekuchukia, atakupenda ghafla. Kwa hiyo karibu sana na Mungu abariki sana. Karibu sana hii ofisi yako hapa na watu na vifaa basi mbalimbali. Na sijaenda Kariakoo kuchukua vifaa vingine. Kwa sababu ya visa nyingi ndio inafanya kuwa na sijaongeza vifaa, lakini Mungu ni mwema, hivi karibuni nitaongeza mzigo wa kutosha kabisa. Asante sana. Asante sana ndugu yangu. Na pia unaweza ukatambulisha biashara yako, kwamba unapatikana wapi, unafanya nini, namba yako ya simu, kama watu watapenda hivyo vikoti vyako vya kutokelezea vya kwenda kwenye sherehe mbalimbali, unaweza tu ukatambulisha biashara yako. Unaweza ukatambulisha kwa vijana wenzetu na masharobo, vijana wa mjini, vijana wa kisasa, unaweza ukatambulisha tu biashara yako bila wasiwasi, unapatikana. Kabisa. Tumerudi kutoka mtaani na tumemwona dada yetu mpendwa akiwa anafanya shughuli zake pale, na tumeona akifanya ubunifu. Sasa nataka nikupe maana ya neno ujasiriamali. Ujasiriamali maana yake ni nini? Ni shughuli za kibiashara zinazoendeshwa kwa ubunifu ili mtu aweze kupata faida na pia apambane na changamoto anazokutana nazo. Hiyo ndo maana ya neno ujasiriamali. Kwenye TV yetu hapo ulimuona dada yetu akiwa amebuni nini? Barakoa. Barakoa. Yeye ni fundi wa cherehani. Kwa kama ni fundi wa cherehani, aliona kwa sababu kipindi kile corona sio inasemekana corona sio kuna ile janga la corona, akafikiria nifanye nini? Nifanye nini? So kwa sababu ni fundi akajiongeza. Akajiongeza, akaweka kitu kinaitwa nini? Ubunifu. Kwa sababu yeye alikuwa nini? Ni mjasiriamali, kwa akaweka ubunifu, akafikiria wakati huu wa corona nifanye nini? Nitengeneze barakoa. Kwa akatengeneza barakoa, hiyo nilikuwa ni ubunifu wake. Kwa hiyo lakini leo ndugu yangu, nataka kidogo uchambulie ubunifu, wewe mchambua kuhusu ubunifu wa kibiashara. Hebu tusaidie, tumwambie msikilizaji maana halisi ya ubunifu wa kibiashara, kwamba ubunifu pia lazima kutakuwa na faida na hasara zake. Lakini tunapokuja kwenye upande wa ubunifu ni kwamba unaweza kukuta sehemu huyu hapa anauza karanga na huyu hapa anauza karanga, au huyu hapa anauza miogo na huyu hapa anauza miogo. Ukienda tena mbele kule unakutana mwingine anauza miogo ile. Kwa hiyo unaona pale kuna kitu kinachoitwa ubunifu.
ambapo ubunifu ni kitu cha tofauti ambacho unaweza ukafanya nje ya kile unachokifanya. Kwa mfano mimi nimekuja labda kwako, wewe unauza miogo, lakini mimi sitaki kula miogo, nataka kuchukua chapati, nataka kuchukua kwa mfano mandazi. Kwa hiyo ninapokuja pale kwenye ile sehemu unafanyia biashara ile, nikikosa ile kile ambacho ninachokihitaji, lazima pia nitaenda sehemu nyingine. Kama sehemu nyingine pia nikikuta kitu kile kile, ina maana pale ubunifu kutakuwa hakuna. Kwa hiyo ninapokuja pale kwako, labda ndio una miogo, una nini, chapati, una mandazi. Kwa hiyo vile inakuwa, hata ninapokuwa sihitaji miogo nachukua chapati. Kama ninakuwa sihitaji chapati nachukua miogo. Huo ndio unakuwa ubunifu. Sasa na wewe msikizaji unaotusikia, pengine unaona mama fulani anauza miogo, dada fulani anauza miogo, mama wa jirani yako tena anauza miogo. Wote mmepangana mnauza miogo. Mnasema ni wafanya biashara. Ndio ni wafanya biashara, lakini kwa biashara yako umebuni nini ili mteja asiweze kukupita? Hiyo ndio maana ya ubunifu. Kwa ubunifu ni shughuli, ni ujasiriamali, ni shughuli za kibiashara zinazoendeshwa na ubunifu. Kwa unabuni nini? Weka cha tofauti ili mteja asiweze kukupita katika biashara yako. Kwa hiyo sasa hivi utaenda kuona huyu fundi, ambaye fundi huyu fundi utaenda watu ya kwanza, kaa hapo hapo usitoke, usisahau kushare, kucomment, kulike YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Ndugu yetu, usichomoke, usiondoke, tunarudi baada ya kusikiliza fundi. Sisi youth matters, youth matters. Asante kabisa. Mwanzo kabisa, kama unavyoona hapa katika eneo hili la workshop. Hii workshop haikuwa workshop, ile ilikuwa hoteli. Nilianza kwanza kwa kuanza kuuza chai, maziwa, supu, na nikaanza kujiorganize kuweka akiba kidogo kidogo mpaka ikafikia uwezo wa kuweka kupata mashine ndogo ndogo za kuchomea. Baada ya hapo nikaenda TANESCO na kupata umeme. Baada ya hapo ndio mwanzo sasa la kufikiria nini nifanye baada ya kupata vifaa kama hivi. Ndio nikaja mwanzo la mashine kama hizi za miwa, majiko ya kupikia kwa gesi. Vile vile tunatengenezaga paka na mashine za mazoezi. Kama zile za kukata tumbo, za kunyanyua mzigo mzito na za kuvuta ambazo zinaitwa shoda. Zote tunatengeneza katika workshop hii. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni changamoto tu za maisha ambazo zinamfanya mtu kadri ndio anavyozidi kwenda aweze kuclaim kwamba anafanya nini ili niweze kupara hii changamoto. Asante kabisa. Kama ulivyotueleza kweli tunaamini. Je, unawaambiaje vijana ambao sasa hivi wamekaa mtaani, wako tu nyumbani, wanagombana wazazi wao kwamba wana mali za nini kwa sababu ya kuangalia season, wengine wajiunga na makundi mabaya. Wewe unawaambiaje? Wafanye nini au yaani wafanyeje kiujumla ili waweze kutoka katika hiyo hali ile kwa sasa hivi? Jambo la kwanza kabisa, fursa inaanzia pale ulipo. Pale ulipo unaangalia pana shida gani katika eneo hilo. Kitu gani hakipatikani? Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa cha kuanza nacho. Kwa sababu huwezi kuanza moja kwa moja juu. Lazima uanzie chini. Mimi kama nilivyoanza kukuambia hapo awali, mimi sikufika hapa nikaanza kuwa na chomea na nini mashine za miwa au majiko ya gesi. Mimi nilianza hapa kwa kuuza chai ya shilingi 200. Lakini leo hii unavyoniona hapa, tayari nishabadilika, nishatoka kwenye chai, sasa hivi niko kwenye kuchomea. Na maana kwamba ni changamoto ambazo zinasababishwa na mazingira ya maisha. Kwa hiyo pale walipo ndio waanzie pale pale. Wasifikirie kuanza moja kwa moja juu. Ukitaka kuanza juu huwezi kufika. Aya, asante kabisa. Kama unavyotusikiliza msikilizaji wetu, nataka nikurudishe studio. Lakini kabla sijakurudisha studio, umemsikia Faza jinsi alivyokuwa anasema. Kwa kijana hapo ulipo ndio fursa inapoanza. Hapo ulipo sasa hivi unaweza ukaangalia ni kitu gani hakipatikani na ukakifanya hapo ulipo ili kukuza maisha yako. Sio kukaa nyumbani, sio kuendelea kukumbana na wazazi. Kwa changamka. Kwa mfano tunaona Faza hapa ametengeneza baadhi ya mashine kama hizi unavyoziona. Ni ubunifu amekaa amebuni. Kwa hebu fikiria. Yeye hajaanza kulalamika, lakini anaanza kufanya vitu kama hivi. Unaona mashine yako kaanza kutengeneza. Na kazema vitu vingi ambavyo anatengeneza. Kwa hiyo kijana, nafasi ni kwako.
biashara yangu mimi inatengeneza vitu tofauti tofauti, vifaa vya mazoezi aina yoyote unayotaka hapo unaweza kupata, kuanzia shoulder, kuanzia za kukata tumbo, na bei yetu ni nafuu, ni nafuu, nafuu zaidi ya nafuu. Namba zangu za simu ukitaka kunipata, niko maeneo ya Gerezani na niko mtaa wa Makamba na Msimbazi. Namba zangu za simu ni 0713 204747. Asante sana. Asante. Kama ulivyoona kule kwa fundi mtaani kule ambapo tumeenda kwenye mwamba yule ana mashine ya miwa ile. Kitu kinasaga kweli kweli pale. Kabisa. Unaona yule mzee kudadavua pale. Mtuwe ni kwambie kitu kimoja. Na nimwambie msikilizaji wetu kitu kimoja. Ndio. Kwamba ni fundi, yeye alijiongeza. Aliona kwa nini nikifanya hivi, nikatengeneza, nikachukua hii mota, nikaunganisha, nikaweka na hii, akapata mashine ya miwa. Sisi sio mafundi sana, lakini ubunifu wake ndio kwamba ulimpelekea leo kila unapoenda unapata juisi ya nini? Ya miwa. Kwamba tumesahau zile tabia, unakuta mua unakata unafanyaje? Unang'ata huko. Kingine unakuta mtu kwa kule kijijini kule. Naona mzee akudadapo ushaikwenda kule. Unakuta mtu kakaa juu ya jiwe. Navuta kabisa kwa nguvu, unakuta mpaka kitu kinapiga kwenye mdomo. Lakini unaona leo vitu viko tofauti, ni vitu vya ubunifu. Kama mengine vitu vinaenda kidigitali zaidi. Kwa hiyo umeona jinsi alivyoelezea pale, na sisi nazo tumekuja kidogo pale. Umeona kitu pale kilivyo kwa kitamu zaidi. Kwa hiyo asante. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe ambao unatuangalia, wewe ambao unatufuatilia, tunazungumzia kuhusu ujasiriamali. Tumeona sasa hivi kila sehemu unayokwenda unakuta juisi ya miwa. Unakuta kuna mashine ambazo zinatengeneza juisi ya miwa. Lakini fundi alikaa chini akafikiria nini ambacho anaweza kuongeza kwa biashara yake. Hivi unafikiri ni vijana wangapi ambao wamepata ajira kupitia ubunifu ambao aliofanya fundi? Leo kila kijana anaweza kutengeneza mashine ya miwa, lakini ni mtu mmoja alikaa akabuni, akafikiria. Sasa wewe umebuni nini? Wewe umefikiria nini? Mpengine mpaka sasa hivi uko kwenye kwenu, CD zote ushamaliza, season zote ushamaliza. Mamako analalamika unamaliza umeme kwa sababu ya kuangalia season. Kwa sababu uko nyumbani tu hauna kazi, unakaa na vijana wenzako, hamna chochote kinachoendelea. Ndugu yangu, sisi ni kikundi cha YPG. Tunakukaribisha. Kipindi hiki pendo kabisa tunakuletea kwako, ambacho kinaitwa Usmata, kwa sababu ya wewe kijana ambayo unataka kujifunza. Tuna semina mbalimbali, kuna vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya katika YPG. Kabla sija kudadavulia vizuri, tutakwenda kumsikiza kijana ambaye alikuwepo hapa hapa YPG. Alikuwa si kitu, lakini leo ana biashara zake, lakini leo amefanikiwa. Kwa twende tukamsikilize, tukirudi tutaje kusambia. Lakini pia moja kwa moja tuna namba zetu ambazo zinapita chini ya screen hapo. Unaweza kutupigia pia, na pia kama unavyosikia matangazo yetu kufika pale tulipo, na pia namba zetu za simu tunapatikana pia muda wowote, saa yoyote tupigie simu, tunapatikana kwenye channel yetu ya YouTube pale ya YPG Tanzania. Usikose kutupigia, usikose kuwasiliana nasi, kwa sababu tupo kwa ajili yako. Youth Matters. Youth Matters. Usisahau kushare, comment na kulike YPG Tanzania. Tutafute Facebook, katika YouTube channel yetu tuandika YPG Tanzania. Usisahau kusubscribe. Youth Power Group tunakuletea mkutano maalum yasiyowezekana yatakwenda kuwezekana. Je,
Unahitaji msaada? Umechoka na mateso, mkandamizo, msongo wa mawazo, umeachwa, huna kazi, unafeli shuleni, pesa haishikiki, au unachukiwa, au ni matatizo mengine yanakusumbua? Tunakualika wewe kijana unayepitia changamoto maishani mwako ili upate msaada unaotaka. Mkutano huu ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Vijana wa dini zote mnakaribishwa Jumapili hii saa 6 mchana. Tupo katika maeneo yafuatayo. Tumekupata na tutaenda kumhoji kijana jinsi alivyokuja YPG, alifanyaje mpaka akafanikiwa, njia gani alizopita. Mwanzo tulikwambia kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli, mpaka sasa hivi ana biashara zake binadamu, ana maduka yake. Kwa hiyo tutaenda kumhoji hapa, alifanyaje mpaka akafanikiwa. Asante kabisa kaka, habari nzuri ndugu yangu. Unaitwa nani kwanza, jitambulishe kwa sababu. Mimi kwa jina naitwa Levocatus Jeremia Kimasha. Ah, bwana Levocatus. Ndio. Nataka utuambie historia yako. Kwa sababu mada tulikuwa naulizana ujasiriamali ni biashara zinazoendeshwa kwa ubunifu. Hivi tuambie, maana tumepata historia yako kwa hoteli, ndio tuambie ilikuwaje kwaje mpaka sasa hivi ukawa kufanya biashara. Ni kweli mara kwanza mimi kabla ya kuja hapa nilikuwa nafanya kazi hotelini kama dishwash. Kwa nalipwa mshahara mdogo sana, lakini kupitia ule mshahara kwa najikuta nikilipa madeni, mambo ya nyumbani mwingine unabaki unadaiwa. Mimi nilipoendelea kuhudhuria katika hiki kikundi cha YPG, nikawa nahudhuria maombi na ushauri mbalimbali tulivyokuwa tunafundishwa, yote nikiweka katika matendo. Baada ya hapo nikajiwekeza kiasi kidogo kidogo tu. Baada ya kuona kazi naifanya haina faida kwangu, nikaamua nifungue biashara yangu. Nimeanza biashara ndogo ndogo kwenda mnadani ikiwa na mtaji wa kama 500. Lakini baada ya kuhudhuria maombi na mimi kufanya maombi, Mungu akazidi kufungua milango na mafanikio. Kwa sasa hivi nikafungua biashara zaidi, ile 500 sio 500 tena. Nikapata faida kupitia biashara nyingine mbalimbali tofauti na ile ambayo nilianza. Sasa hivi na biashara kubwa nadani, nimewapa watu wengine wanazungusha biashara. Nimeweza kufungua duka la jezi pale Kariakoo. Sasa hivi Mungu anasaidia, na wakaribisha wote ambao wananisikiliza. Sasa hivi mshahara wangu au sasa hivi biashara yangu iko chini ya thamani ya milioni 18. Karibuni sana, na wakaribisha, Mungu anatenda. Yoyote yule ambaye ninasikiliza, tunamkaribisha katika hiki kikundi, atakuja kujifunza mengi, sio mambo ya dini tu, bali na mambo ya ulimwengu na jinsi ya kutengeneza maisha yake. Ataenda kujua jinsi ya kutengeneza maisha yake, sio kutegemea ajira au kutegemea kuomba nyumbani. Karibuni sana. Haya, asante kabisa. Kama ulivyosikia wewe kijana ambaye unasikia, kabla sijarudisha mpira huu studio, nataka nikwambie kijana, yeye alianza hana kitu mpaka leo alianza na 500, mpaka leo ana milioni zaidi ya 18. Ni kwa muda gani umeweza kufanikisha hivyo vyote? Mimi mpaka naanza biashara ilikuwa mwezi wa 3 mwaka jana, kwa hiyo sasa hivi nakaribia kumaliza mwaka mmoja, kwa hiyo sio muda mrefu. Umeona, ni ubunifu mbalimbali ambao unaofanya. Alibuni akaanza kufanya biashara, biashara ile sasa hivi anawapatia watu wengine kwenye minada, kwamba yeye sasa hivi kachakuwa bosi.
lakini imetokana ni kutokana na ubunifu wake. Kwa kijana wetu tunakukaribisha, acha kukaa nyumbani, njoo ujifunze, njoo hapa ujifunze kupitia yeye. Hata kufundisha alifanya nini akafanikiwa, na ukija utaonana naye utaenda kuangalia sehemu ambayo anafanya biashara. Kwa ndugu yangu, nafasi ni ya kwako, acha kupoteza muda. You Smarter ndio kipindi kinachoruka hewani, na ukitaka kutupata vizuri fuatilia pale katika YouTube channel yetu, andika YPG Tanzania, usisahau kusubscribe, na Facebook pia andika YPG Tanzania, usisahau kushare, kucomment na kulike. Asante kabisa. Asante kabisa, tumerudi. Umeona kaka alivyokuwa anaelezea kwamba alikuwa anafanya kazi hotelini, alikuwa ni anapata mshahara wake mdogo au mtoshe na familia yake, kila anachopata chote anaishia kutumia. Ila kile kidogo alitunza, akaanza ubunifu, akabuni biashara ya kufanya, akaanza katika minada, mpaka leo amefanikiwa na maduka, ana ni ndoto pana tunaita ujasiriamali. Kwa yeye ni mjasiriamali, ni mfanya biashara. Kwa alibuni vitu, leo akakua. Pengine wewe kijana ambaye unanisikia sasa hivi, hauna chochote paka sasa hivi, upo kwenu, unamaliza tu CD hapo, unamaliza season zote unazijua, unaangalia, lakini haujabuni chochote. Pengine umekaa nyumbani paka sasa hivi, una hata umeshindwa kuna kuchukua kilo ya karanga ukaange, upete, uweke kwenye kuende ukauze, na uweke kwenye ile biashara. Pengine unauza karanga, ndio unaona kila mtu anauza karanga, nenda stationery, tengeneza vile vipeperushi vyako, viweke pale na mawasiliano, ili mtu akila karanga zako akinogewa akupigie nini, akupigie simu. Hii ni kitu cha nini, cha tofauti. Hivi vitu vya tofauti viko vingi, viko vingi. Kwa hiyo msikilize ndugu yangu, hata kwambia cha tofauti. Ndio, kwa sababu unajua kwenye mada yetu hii tunatakiwa tudadavue, ili wewe usitoke tu kwenye kwenye mada hii ambayo tuko wote pamoja hapa, kwa sababu tunashiriki na wewe ambao unatutizama. Kwa hiyo kama unavyotutizama kwenye mada yetu hii, kitu pekee ambacho nataka ni kushauri kwamba usilalamike kwamba sina elimu, mimi sijasoma, kwenye familia labda hakuna aliyefanikiwa. Wewe mwenyewe unao uwezo wa kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ukiangazia sehemu nyingi tofauti tofauti, kuna vitu tofauti tofauti unaweza ukafanya. Kwa mfano, kwenye sehemu za miji kumejaa matenki mengi sana ya maji. Kabisa. Lakini muoshaji hamna. Kweli. Lakini ukienda stationery kule, ukiwatengenezea kikadi kile, business card ile, ukiandika namba yako ya simu na jina lako pale unapopatikana, wanakupigia simu kupitia namba yako ya simu. Kwa maana nyingine, sehemu tofauti tofauti unaitwa, unaenda kufanya ile kazi ya kusafisha hata matenki hayo. Unaona, huu tu ni mfano mdogo ambao nimekutolea. Kwa hiyo acha kulalamika kwamba sina elimu, familia yangu mimi sijasoma, pengine mimi sina kazi. Hapana, acha kukaa nyumbani, acha kutegemea wengine. Pia kwenye kikundi chetu cha vijana hiki ambacho cha YPG pale tunapopatikana, kama unavyosikia kupitia matangazo yetu hapo moja kwa moja, na pia kila Jumapili saa 6 mchana tunapatikana hapa hapa barabara ya Chang'ombe, jirani na chuo cha ufundi VETA. Pia tutakaa na wewe chini kukushauri na kukuelekeza kile ambacho unatakiwa kufanya, kwa sababu hatujui changamoto unazokutana nazo mpaka ili ufikie kufungua biashara yako. Kwa sababu pengine huko hapo hauna mtaji kabisa, au pengine hata shuleni pia hauna ufaulu mzuri, lakini umepata kile ambacho tunazungumzia na unataka ubuni kitu kabisa. Hebu njoo na wewe kwenye kikundi chetu hiki saa 6 mchana hii Jumapili, tutakushauri na tutakuelekeza nini cha kufanya kwenye kipindi chetu tunaita Youth Matters. Ni kipindi kinachoruka kila wakati. Kwa hapo hapo uendelee kutusikiliza, usisahau kushare, kusubscribe na YouTube channel yetu, subscribe pale ili kila habari zinapotoka uweze kuzipata. Asante kabisa. Helpless, tormented with perverse hopes, ready to vanish from the world like in a little faulty leo. All thanks to YPG to faulty Nayona. Now I'm transformed, full of hope, ready to reboot my life. I'm ready leo to do more leo, na kesho na siku zote za maisha yangu. From here's where the vision started. We're gonna live in YPG. From here.
together we found true family. We sing for YPG. Here's where the pain Jasiri na moyo wa usujaa, power belong to Jesus. Tunawakimbiza wabijia, tuna mambo tu ya kuwaigiza. Ni Mungu tu aliye juu, aweza kukutoa chini naye kukuweka juu. Say no kujuta, kama bangi tiari wewe ulishavuta. Uni wakati wako wewe kutoka kwenye mdomo wa nyoka, waweza kutoka. Give the vision, nafsi yako usifanye promotion, usifate motion. Believe or not utatoka kwenye position. Mashaka kando, wasiwasi weka chini, pija kipondo. Youth Power Group tunakuletea mkutano maalum yasiyowezekana yatakwenda kuwezekana. Je, unahitaji msaada? Umechoka na mateso, mkandamizo, msongo wa mawazo, umeachwa, huna kazi, unafeli shuleni, pesa haishikiki, au unachukiwa, au ni matatizo mengine yanakusumbua? Tunakualika wewe kijana unayepitia changamoto maishani mwako ili upate msaada unaotaka. Mkutano huu ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Vijana wa dini zote mnakaribishwa Jumapili hii saa 6 mchana. Tupo katika maeneo yafuatayo.